Lulu Ali ambaye ni mmoja wa zaidi ya wakazi elfu kumi wanaoishi Kalahari Magharibi mwa kisiwa cha Mombasa hofu yake ni kuwa hatua hii huende ikachochea zaidi makovu ya changamoto za usalama. Mbwe alipokuja mahali hapo watu waendi shule. Wengi wako wako wanaronda huko na mahali pa kulala pengine hakuna. Ndio atakuwa mbaya ndio pamizi itakuwa mingi. Sababu hata amekosa makao na mahali ya kukaa hakuna. Sasa kazi yao ni ya watu sasa wakazi wa eneo hili wanasema walilazimika kuyoyomea katika maeneo hayo kutokana na kinyamkela cha hali ngumu ya maisha huku kaleve mwanya msimamo wake ukisalia wapewe makao mapya tukiambiwa tuondoke tutaenda wapi na maisha ndio ao vile alivyo na tumekaa hapa miaka kutoka 18, 19, 20 wasee wengine ni wa 1960 wako hapa tutaenda wapi haya yanajiri huku zaidi ya watu kumi wakiripotiwa kuaga dunia kutokana na mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika maeneo tofauti ya pwani ya kenya karani wa kaunti ya mombasa francis toy anashikilia suala hilo litatatuliwa baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa ujenzi wa nyumba za kaunti lakini mwenyekiti wa chama cha wafanyibiashara na wenye viwanda hapa mombasa james mureu anailaumu serikali ya kaunti ya mombasa tulipendekeza kwamba tungelitaka kujenga nyumba katika mradi mkubwa ule wa kaunti lakini najua kwamba kuna changamoto zilijitokeza uh, baadhi ya watu wanaokaa katika mji wa mombasa na ambao wanakaa katika nyumba hizi walipinga ule mradi na sadiki kwamba ikiwa tutaweza kukubaliana na ule mradi uanze kazi Then, tatizo la watu kukaa katika maeneo yale ambayo yanakumbwa na hatari ya maporomoko ya ardhi kila mwaka itakuishi waangalie wahakikishe hakuna majengo ambayo yamejengwa ambayo yamefungilia yale maji yakaweza kurudi kudhuru wananchi baadala ya ku, kurudi kwenda baharini wasiriwa hawa wa mafuriko ya kila mwaka na ambao wameshuhudia majirani zao wakiaga dunia na mali yao kuharibiwa ombi lao ni suluhu ya kudumu itafutwe ikiwemo ujenzi adhimu wa mabomba ya kupitisha maji taka nikiripotia nipashe kutoka mjini mombasa mimi ni patrik kanga